Ya kwanza ni kwamba hii mvua imeweza kuleta hasara kwa watu wa town, especially wale watu ambao huwa wanaweka au wanafunga ng'ombe karibu na hizi rivers. Kwa sasa kuna ng'ombe tunaona huko zimefariki kama tatu hivi, na tunashukuru Mungu hakuna mtu yote ambaye amepata kujeruhiwa. Hatuna vifo, kwa hivyo tunaambia Mungu ni asante. Imenyesha hata hatujaiona mvua kama hiyo, imenyesha kikweli kweli. Lakini sasa kikasi tumefinyika kidogo, lakini ni sawa kwa hali. Hakuna mtu hata mmoja amekuja hapa kuriski kwa ili kupeleka ndugu yake kwa maji. Wote wamesimama kila pande mpaka hii maji yote inatelemka imeisha. Sasa je, sasa tunaanzia kazi, lakini kama ni sali moja tu tumesimama, lakini sasa tumesimama tu hivyo mpaka hii maji sasa imeisha, sasa tutaanzia kazi. Leo hatukupata ile matatizo huwa tunakuanga naye wakati ule mwingine. Tungeomba watu wetu ambao wamejenga karibu sana na mito, ni vizuri wajue mto pale lipitia siku moja ni lazima itafutia huko.